Yengine naotaka kusema ni kuhusiana na bandari. Sasa wezi wamekubali ni wezi. Wamesema tumeiba lakini tutarudisha baada ya mwezi. Na hiyo baada ya mwezi tatu watataka kurudisha kwanza wahakikishe wametoa faida kila kitu haraka eti ndio waregeshe. Sisi hatufanyi mazungumzo na wezi. Sisi hatufanyi mazungumzo na magaidi. Sisi hatufanyi mazungumzo na watapeli wa kisiasa. Sisi tunafanya mazungumzo na viongozi wanaoogopa Mungu na viongozi ambao wanataka tulinde maslahi ya kila Mkenya hapa Mombasa County. Hiyo mwezi yenu tatu msubiri na mkae nayo kwa sababu sisi bandari tunairegesha tarehe 10 ya mwezi wa 8. Baada ya uchaguzi tarehe 10. Sisi hatusemi mwezi tatu. Mwezi tatu ya nini? Kwani ni harusi? Kuna mpangilio wa kupanga. Sisi tutaregesha hiyo bandari. Wakati nilikuwa nazungumza muliona mimi ni mwenda wazimu. Lakini sasa imekuwa moto. Naona mpaka mnaanza kuweka mabillboard hamweki sura zenu tena, mnaweka ati tutaregesha bandari. Wezi wakubwa mmechukua bandari kisha mnatuambia mtaregesha. Mmesababisha zaidi ya watu 9,000 kukosa kazi ndani ya bandari. Mmedhulumu kina mama wale wanafanya kazi barabarani. Mumedhulumu biashara wale watu wa kufanya kazi ya transport. Mumeangamiza uchumi wa Mombasa County na kufanya uchumi yenyu na familia yenyu. Abu Joho, wewe ndio nasikia ni kingpin hapa. Hati unajiita Alpha and Omega. Alpha and Omega ni Mwenyezi Mungu. Safari tutakuweka kwa box vizuri. Iyo kingpin yako peleka huko kwa mambo ya viazi vya rojo. Sisi hiyo mambo ya kingpin hatujui. Everybody shall be treated equal in the eyes of the Almighty God. We are not going to worship small men and women who want to be God in this county. We are going to worship the Almighty God, the living God. Kwa hivyo hiyo mambo ya bandari, hiyo ni hekaya za Abunuwasi. Mkitaka sasa muanze kuweka posters, maana billboard hazina kazi. Mulitunyima billboard, sasa ekeni poster pia mseme tutaregesha port. Ukitaka ingieni katika vyombo vya habari mseme mtaregesha. Lakini watu wa pwani wanajua wezi wakubwa, wabakaji wa demokrasia ni nyinyi na sisi tumeungana kuregesha bandari yetu.